seneta kama vile mnavyomjua mwalimu Jones Mwaruma katika ofisi yake, licha zile kazi ambao mlimchagua, kazi yake ile Nairobi mlimwambia ni kazi ya kutunga sheria, kazi ya kutuwakilisha pale Nairobi na kulinda rasilimali. Wiki iliyopita wale ambao mlikuwa mnaangalia maruninga mlimuona akiendesha motion ya ya kuzungumza juu ya human wildlife conflict na hii legal hurdles, wale ambao wanatusumbua pale chini, wale ambao wanatoka nyanda za chini. Mtakubaliana na mimi kwamba kuna tumekuwa na shida na wale illegal grazers, wale ambao wanachunga ngamia pale chini, amepeleka mswada. Kwa hivyo anafanya kazi, lakini vile vile amejiongezea kazi nyingine. Na kwa ofisi ya senator kuna mtoto mdogo amezaliwa pale, anaitwa Jones Mwaruma Foundation. Nasema ni mtoto mdogo kwa sababu bado hajaota meno, hajaanza kula githeri, anaendelea kutegemea ufadhili kutoka kwake mwenyewe kibinafsi. Jones Mwaruma Foundation haijaanza kupata wafadhili, lakini mfadhili ni yeye mwenyewe. Lakini vile vile inapeleka wanafunzi wetu wale ambao walimaliza kidato cha 4 na kwa bahati mbaya hawajiwezi kifedha, anawapeleka college. Tumepeleka wanafunzi wengi sana. Mwaka uliopita tulipeleka wanafunzi 30 kusomea P1 teaching. Mwaka huu tumeongeza wengine 16. Kuna wengine 182 wanasomea ECD proficiency diploma na certificate. Kuna wengine wachache wako pale KMTC, kuna wengine wako pale CIT Voi, kuna wengine wako Nairobi Railway Technical Training Institute, kuna mmoja wako pale JKUATI anasomea pharmacy, kuna mwingine ameenda Kibabii anatoka hapa Nyolo, ameenda kufanya Bachelor of Commerce. Huyo ni yatima 100%, anaitwa David Chichi, na mheshimiwa wetu MCA anajua hiyo na ameendelea kutuwakilisha na kutusupport kwa hiyo kazi. Hivi mwezi uliopita tulikuwa pale Taita Taveta University. Taita Taveta University iko kwetu. Lakini cha kushangaza ni kwamba tulienda tukaongea na Professor Fred Simiyu, yeye ndio vice chancellor pale. Akatuambia ametumiwa wanafunzi karibu 100 na Kenya University and Colleges Central Placement Services, wanafunzi karibu 100. Lakini cha kushangaza na cha kutia huzuni, kati ya hiyo listi wetu wa Taita Taveta County ni mtoto mmoja peke yake ambaye ameitwa afanye Bachelor of Education Sciences. Sasa kwa sababu hiyo wangu na ndigi ikake na senator na dikaenja vamu mrongo hivi na vavi, tumepeleka wanafunzi 22 waende wafanye Bachelor of Education Sciences. Sasa nilikuwa nataka kutoa ujumbe, watoto wale ambao walimaliza form 4 na wakapata grade nzuri kama ya C na kwenda juu, na mnaangalia hali yao ya mapato si nzuri, wasikae nyumbani, waje kwa ofisi ya senator, wafanye maombi, tuone vile tutakavyosaidiana, waende college. Wakienda college, MCA yuko hapa atawapatia Ward Development Fund, na mbunge anaweza wapatia pesa za CDF, na pia kuna pesa za help watapata. Kwa hivyo mtoto asikose kwenda college kwa sababu hajiwezi. Kwa hiyo machache, nilikuwa nataka kusema poleni sana. Kifo huwa kina huzuni, hata kikija katika umri gani huwa kina huzuni. Na uhakika hawa ndugu zetu wenye upako hapa, mmoja angeamka hapa leo aseme ameonyeshwa na Roho Mtakatifu kwamba yule atakuwa wa kwanza kutoka hii gate, tukimaliza mazishi next Saturday tunaenda kumzika, basi tutamaliza wiki hapa hapa tukaogopa kwenda. Hata utasikia mheshimiwa Mwadengu na mheshimiwa Mwatela wakiambiana, bwana niletee hizo cheki nisainie hapa hapa, maana udamiria wiki na vile mwanukwenda. Poleni sana.